maisha yetu. Katika jina lako Baba leo tena tuko tayari Baba wa rehema kuendelea kujifunza neno lako kwenye kitabu cha Wafalme wa pili na sura 22 na 23. Baba tuwezeshe Baba wa rehema. Neno lako liwe ni Baba mifano katika maisha yetu. Pia Baba wa rehema itukulishe tena upya, ituumbe na Baba iondoe mabaya yote. Tunatukuza jina lako hata kwa ajili ya taifa letu. Neno lako lizidi kutamia taifa letu, amani yetu idumu. Baba, neno lako litamie viongozi na kuwapa afya njema. Neno lako likuze uchumi wetu. Neno liguse mataifa yote. Na neno hilo Baba ilete amani katika mataifa yote. Injili ipate kupenya na kufikia watu wote. Na Baba wote waaminiwe Baba katika ujio wa Yesu mara ya pili. Tunapoanza Bwana anza pamoja nasi. Na Baba uwepo wako utamalaki. Maana katika uwepo wako wakati wana wa Israeli katika miaka 40 pasipo kufanya kazi wala mavazi hata viatu walivyovaa Baba havikuchakaa. Katika uwepo wako Baba wa rehema tutapata faida siku ya leo. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Amen. Basi leo naenda kwenye sura 22, maana jana tulikuwa kwenye sura 21. Tutaweza nafasi tuende moja kwa moja kwenye sura 22. Na sura 22 na Yosia mfalme wa 16 wa Yuda atawala miaka 31. Yosia mfalme wa 16 wa Yuda atawala miaka 31. Dondoo ya kwanza, Yosia atawala Yuda. Yosia atawala Yuda. Unaweza ukaweka kwenye mabano kwanza, ukaandika mambo ya nyakati wa pili, mambo ya nyakati ya pili na sura 34 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Alafu mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Ile ndio kwenye mabano ili sehemu nyingine utakayepata habari hizo za Yosua, Yosia kutawala Yuda ni kwenye mambo ya nyakati ya pili sura 34 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Lakini hiyo dondoo tunaipata kwenye mambo ya Wafalme wa pili sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Dondoo ya pili, ukarabatiwa nyumba ya Bwana. Ukarabatiwa nyumba ya Bwana. Ukarabatiwa nyumba ya Bwana, hii ni mstari wa 3 mpaka wa 7. Ukarabatiwa nyumba ya Bwana. Dondo ya tatu, kitabu cha Torati chapatikana katika mstari wa 3 mpaka wa 7. Dondo ya tatu ni kitabu cha Torati chapatikana katika nyumba ya Bwana. Kitabu cha Torati chapatikana katika nyumba ya Bwana. Hii ni mstari wa 8 mpaka 10. Mstari wa 8 mpaka 10. Lakini unaweza kuweka kwenye mabano mambo ya nyakati wa pili sura ya 34 mstari wa 8 mpaka mstari wa 33. Utapata taarifa hizo tena kwa mapana pia. Dondo ya 4, Yosia asikia neno la Mungu na kutubu. Yosia asikia neno la Mungu na kutubu. Hii ni mstari wa 11 mpaka 14. Yosia asikia neno la Mungu na kutubu. Mstari wa 11 mpaka 14. Na dondoo ya 5 na ya mwisho ni unabii wa Hulda juu ya hukumu ya Yuda. Unabii wa Hulda. Hulda juu ya hukumu ya Yuda. Hii ni mstari wa 15 mpaka 20. Kwa nini tunaziandika hizo dondoo muhimu? Tunaziandika hizo dondoo muhimu kwa sababu Biblia yako imeandikwa kiasi kwamba uweze kujua ni ujumbe ngapi katika hiyo sura. Ndio maana huwa tunajaribu kuigawanya ili mtu anayesoma, ukiweza kuandika hizo dondoo na kuzifuatilia vizuri, bila shaka kuna uwezekano mkubwa sana ya wewe kuielewa sura hiyo vizuri.
Maana Biblia zetu zimeandikwa kiasi kwamba hata ujumbe huko umeandikwa tu sura fulani. Lakini hiyo sura inaongelea nini haijulikani. Wala hata zile dondoo muhimu huwezi kujua. Maana sasa. Lakini ukiziandika vizuri alafu kasoma tena kupitia hizo dondoo zilizoandikwa, bila shaka inakupa yani mtazamo wa kuweza kuelewa. Hebu sasa tuende moja kwa moja kwenye sura 22, maana tutaenda paka na sura 23, maana tutamalizana na habari za Yosia, lakini tutaingia kwenye mfalme wa 17. Na bao mfalme wa 17 anaitwa nani? Mfalme wa 17 anaitwa Amoni, na bila shaka si Amoni, anaitwa Yehoahazi, alafu tafikia kwa Yehoakim, alafu ina maana tutakuwa tumebakisha wafalme watatu pekee yake ili taifa la yule pereko tumoni. Na bila shaka kesho kutwa, bila shaka tutaona sura 25, taifa la Yuda jinsi lilipoanguka, na baada ya miaka mingi baada ya wale ndugu zao wa Israeli kupelekwa tumoni. Hebu tuende kwa jina la Yesu. Nasoma kwa jina la Yesu. Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala, akatawala miaka 31 katika Yerusalemu. Na jina la mamae aliitwa Yedida binti ya Adaya wa Buskati. Akafanya yaliyo mema machoni kwa Bwana, akaenda katika njia yote ya Daudi baba yake, wala kugeuka upande wa kuume wala wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mfalme Yosia alianza kutawala akiwa na miaka 8, lakini tuliona jana ya kuwa Amoni mwana wa Manase baada ya kuchukua uongozi alianza kurejesha mabaya yaliyokuwepo katika taifa la Yuda, na hatimaye wale watu wake wakamfitini na wakamuua, na baada ya miaka 2 lakini watu wa nchi wakawaua wale watu waliomuua mfalme Amoni, lakini wakachukua mwanae mwenye miaka 8 na wakamweka kwenye nafasi ya baba yake. Huyu ndio Yosia. Lakini kwenye historia ya utawala wa Yuda, Yosia anakuwa ni mtu wa pili, mfalme wa pili kuanza kutawala kwa miaka akiwa na umri mdogo. Kwa kwanza aliyekuwa na umri mdogo kupitiliza alikuwa ni Yoash. Muona sasa. Lakini huyu anaanza na miaka 8 akiitwa Yosia, lakini aliyeanza na miaka akiwa na umri mdogo watatu anakuwa ni Manase, aliyeanza akiwa na miaka 12. Lakini muona ya kuwa huyu pamoja na baba yake Amoni alitenda mabaya, lakini anaanza moja kwa moja kwa kutenda mema. Ndio maana sisi wengine tutoka kwenye familia zilizoharibika kabisa kupitia kuabudu shetani, lakini hiyo sio kikwazo cha kutufanya sisi atusitende mema. Yawezekano ukoo wako iliharibika, ilikuwa ni ukoo ambao watu walikuwa mjui Mungu, lakini hiyo iwe ni nguvu ya kukufanya utafute uso wa Bwana kwa bidii ili uwe nuru inayeangaza kwenye familia yako. Naona ya kuwa Yosia pamoja na akaanza kutawala akiwa mdogo, lakini pia kumbuka alikuwa katika familia iliyetenda mabaya, lakini anaanza kuyatenda mema. Lakini wacha nikuambie, huyu mfalme wa 16 kwa Yuda aliyetawala miaka 31 huyu Yosia, basi tu, lakini Yosia alitenda makubwa kuliko Daudi. Yosia dhambi aliyekuja kutenda ni kutokumuuliza Bwana alipokwenda kumkabili yule Farao Neko. Maana Farao Neko Mungu ndio aliyemtuma ili aende akapigane na Ashuru, aangamize Ashuru. Lakini muona sasa nini kinachofanyika. Yosia yeye badala ya kuuliza Mungu, na hata alipoambiwa na yule mfalme Neko akuwa ondoka, ni Bwana amenituma, aliposhipaza shingo ndipo akauawa. Lakini mtu yule alianza kutawala akiwa na umri mdogo, akatenda vizuri, na yeye ndio aliyesafisha nchi ya Yuda na Israeli. Maana kumbuka ya kuwa mtu aliyekwenda mpaka Israeli na kuvunja ile madhabahu ya Betheli na madhabahu ya Dani iliyotengenezwa na mwana wa Nebati alikuwa ni Yosia. Lakini hata watu kama Yehu aliyeharibu ubali alishindwa kuangamiza
kuondoa ile madhabahu ya ndama wale wawili, lakini Yosia aliondoa kila kitu akatenda kwa usahihi. Na alifanya nini? Yosia aliweza kusawishi wana wa Israeli, wana wa Yuda, pamoja na kuwarejesha kwa Bwana. Lakini shida ni nini? Tayari taifa la Yuda walishamkasirisha Mungu kiasi kwamba hakuna jinsi ambayo Mungu angeweza kubatilisha hukumu aliyekuwa amepanga juu yao. Lakini kitu kingine kilichomfanya Yosia afanye vizuri ni kwa sababu, jambo la kwanza, alikuwa na manabii aliyekuwa nao pamoja. Alikuwa pamoja na Yeremia, pamoja na Zefania. Lakini kumbuka, kwa wakati huo Abakuki alikuwepo, kwa wakati huo Hulda alikuwepo, mwanamke. Na cha ajabu, Yosia hakutuma watu kwenda kutafuta neno kwa manabii wa baba ama wanaume. Umeona, Yeremia alikuwepo, Zefania alikuwepo, Habakuki alikuwepo. Lakini kumbuka ya kuwa huyu Yosia anatumana, bado ni mdogo, lakini anatuma wajumbe waende watafute neno kwa Bwana kupitia Hulda, nabii mwanamke. Hii inatuonyesha picha ya kuwa Hulda alikuwa ni mwanamke nabii, lakini Mungu alikuwa anamtumia kupitiliza hata kupita wale manabii wanaume wa kinaa, Yeremia pamoja na Zefania. Ingawa taifa la Yuda na Israeli kwa jumla wanawake walikuwa hawathaminiwi wala hawapewi nafasi, lakini Hulda alitakiwa awe ni moja kati ya bonge la manabii, maana alitoa hukumu kwa Yosia, akamwambia kuwa kwa mfalme aliyewatuma kwangu mkutafuta neno kwa Bwana, yeye haya mambo hata yaona, hata mpata, atalala kwa amani, kuzikwa kwa amani. Lakini kwa taifa hili lazima wapelekwe nini? Kwenye hukumu ya Bwana. Lakini nabii mwanamke, hebu nikuulize mwanama, unasimamaje kuhusu habari za injili ya Bwana? Hulda akapitisha hukumu. Hulda anapopitisha hukumu, je, hakujua kama mfalme angesema kwa akatwe kishingo? Je, Mungu anapokupa sasa hivi neno lake, je, uko tayari mwanamama kuifikisha inapotakiwa? Nione mwanamama anayesema kwa mimi nitaifikisha injili ya Bwana katika jina la Yesu. Mungu akuwezeshe kwa jina la Yesu. Ikawa katika mwaka wa 18 wa mfalme Yosia, mfalme akatuma Shafani mwana Azalia mwana wa Meshalumu mwandishi nyumbani kwa Bwana akisema, enenda kwa Yosia. Mwaka wa 18 wa Yosia ina maana yanani kwa Yosia, ina maana tayari unajumuisha na miaka 8 aliyefanya nini? Miaka 8 aliyekuwa ameanza utawala nayo. Ina maana alikuwa na miaka 20 na ngapi? Wakati huo sasa na miaka 26. Tayari anatuma watu, anamtuma kwa nani? Anamtuma kwa kuhani, kuhani alikuwa anaitwa nani? Hebu nikuchekeshe, Hilkia alikuwa ni baba wa nabii Yeremia. Soma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, mstari wa kwanza. Yeremia alikuwa ni mwana wa kuhani mkuu, lakini akajitokeza kuhani nabii. Huyu Hilkia ndiye alikuwa baba yake nani? Yeremia. Ndio maana bila shaka Yeremia na Yosia walikulia pamoja mji mmoja, na wote wakiwa katika mapenzi ya Mungu. Na Zefania pia. Zefania kwanza yeye alikuwa ni ndugu yake Yosia. Hebu twende. Ili aihesabu fedha yote iliyoletwa nyumbani mwa Bwana ambayo mabawabu walipokea kwa watu, tena waitie ile fedha katika mikono ya wafanyakazi wanaoisimamia nyumba ya Bwana, wakapewe wafanyakazi waliomo ndani ya nyumba ya Bwana, ili wapate kupatengeneza mahali palipobomoka ndani ya nyumba, wapewe maseremala na wajenzi na waashi, ili kununua miti na mawe yaliyochongwa wapate kuitengeneza nyumba. Lakini hawakuulizwa habari za ile fedha waliyokabidhiwa, maana walitenda kazi kwa uaminifu. Naye Hilkia kuhani mkuu akamwambia Shafani mwandishi, nimekiona kitabu cha Torati katika nyumba ya Bwana,
Nilitia akampa Shafani kile kitabu, na yaka kisoma. Shafani mwandishi akamwendea mfalme, akamletea mfalme habari tena akasema, watumishi wako wanazitoa zile fedha zilizoonekana ndani ya nyumba ya nao wamewakabidhi wafanyakazi wanaosimamia nyumba ya Bwana. Kisha Shafani mwandishi akamwambia mfalme, akasema Hilkia kuhani amenipa kitabu. Bwana akakisoma mbele ya mfalme. Ikawa mfalme alipokwisha kuyasikia maneno ya kitabu hicho cha Torati, alirarua nguo zake. Mfalme akawaamuru Hilkia kuhani na Ahikamu mwana wa Shafani na Akbori mwana wa Mikaya na Shafani mwandishi na Asaya mtumishi kwa mfalme, akasema, enendeni mkamulize Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu hawa na kwa ajili ya Yuda yote katika habari za maneno ya kitabu hiki kilichoonekana, kwa kuwa hasira ya Bwana ni kubwa aliyotukasirikia kwa sababu baba zetu hawakuangalia maneno ya kitabu hiki kuyafanya kama hayo yote tulioyaandikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwana ni bwana mdogo, lakini sasa kumbuka ya kuwa jambo la kwanza anasema anaingilia habari za kufanya nini? Habari za kutengeneza nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana, kumbuka ya kuwa yeye anapoanza utawala, pata picha ya kuwa baba yake katika ile miaka miwili, baba yake alikuwa nani? Alikuwa ni Amoni. Amoni alitawala vibaya. Lakini pamoja na hivyo, nani hatukuona Manase alipotubu kama alipata nafasi ya kufanya ukarabati, maana kama ni kuharibu, aliharibu sana nyumba ya Bwana Manase, maana hata zile behewa za ndani na nje alijenga madhabahu ya jeshi la mbingu pale pale, na akaleta kila aina ya chukizo cha kila taifa pale katika hekalu la Bwana. Lakini Yosia anasema kuwa isajiwe fedha alafu ipelekwe nyumba. Umeona, unaweza kusema kabisa, ah, kwani wachungaji wanasumbua mwana habari za kujenga nyumba ya Bwana, kujenga nyumba ya Bwana, kujenga nyumba ya Bwana. Kumbe hata kipindi kile mfalme akatoa piga mbiu ya kuwa fedha zinazokusanyika basi ifanywe jinavyokusanywa, iwekwe katika mikono moja kwa moja ya wale wajezi ili wapate kukarabati hekalu. Lakini wakati huo inapofanywa ukarabati, ina maana wakati ule wa wale watawala wabaya, bila shaka kitabu cha Torati kilifichwa mahali na mtu. Naona sasa ilifichwaje, maana bila shaka wangeiharibu. Kitabu hicho nitakuonyesha kwa ukisoma kwenye kumbukumbu la Torati 31 kuanzia mstari wa 24 mpaka 26, unaona kabisa kwa Mungu alimwambia Musa aandike maneno yale ya Torati, na hiyo nakala ya Torati iwekwe pale, iwekwe kama ushuda katika sanduku la nini? Sanduku la agano. Umeona sasa, ina maana tayari ni zaidi ya miaka 800, lakini nakala aliandika Musa kwa mkono wake bado ilikuwepo. Lakini kumbuka ya kuwa huyu Hilkia, wakati wa ukarabati wa hekalu, tayari wale wakarabati ndio waliyepata, wakamkabidhi nani kuwa ni kweli alipopewa. Hilkia akaisoma, alipoisoma akamuita yule karani wa nani wa mfalme, akampa akasoma, akamwambia pelekea mfalme. Alipopelekewa mfalme akasomewa, aliposomewa akararua nini mavazi yake na akajinyenyekesha mbele za Bwana, akiambia watu ya kuwa hukumu ya Bwana inakaribia kupata taifa hili. Lakini pamoja na kuambiwa ya kuwa taifa hilo linapelekwa utumwani, lakini aliendelea bado kufanya bidii na kufanya ukarabati na kujaribu kupatanisha watu na Mungu. Hii inaonyesha jinsi alivyokuwa mnyenyekevu, na ndio maana yeye ni kuambia alikufa mwaka gani? Alikufa miaka mitatu kabla ya Washuru kuingia pale Yerusalemu na kuchukua wale wana wa kifalme mara ya kwanza, ambao ni akina Daniel, mwaka 606. Yeye alikufa katika mwaka 609. So kama alipotabiriwa na Hulda, ikaja ikatokea. Hebu twende.
Basi likia kuhani na ahikamu na kibori na shafani na asaya wakamwendea Hulda. Umaona, inamaana huyu bwana mdogo alitengeneza jopo lake la utawala. Tuliona katika ile sura ya nani, we Samuel wa pili, jinsi Daudi alivyotengeneza huo utawala wake. Lakini tuliona pia kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 4, wale watawala wa nani, maafisa wa nani, wa Suleimani, jinsi alivyoweka. Umeona sasa, ina maana natakiwa hata taifa iwe na viongozi vizuri. Umeona kama ni kiongozi unahitaji kuwa na safu yako ya utawala. Umeona huyu bwana mdogo akawa na safu ya utawala mzuri, lakini kuhani mkuna akiwa sehemu yake. Pamoja na alikuwa bwana mdogo, lakini tayari akachagua watu ambao walikuwa vizuri. Ndio maana kuna wakati mwingine mtawala sio mbaya, lakini wabaya ni wale wanayefanya nini? Wanayemzunguka. Baada ya kifo kwa Yehoyada, tuliona vizuri sana ya kuwa Yoashi watu wakamshauri, alafu hatimaye akaenda akaua mtoto wa Yehoyada ambao ni Zakaria. Lakini kumbuka kuna wakati mwingine ni vizuri sana kanisa likiombea washauri wanayeshauri viongozi. Hata yule mwenyekiti wa serikali ya mtaa anao watu wanayemzunguka pale kwenye ofisi yake ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. So wanayemzunguka wale washauri wanaweza kumshauri vibaya. Yawezekana hata mkuu wa wilaya. Yawezekana hata wakuu katika ngazi ya juu pia. Wale wanayozunguka. Tunaona kabisa kuwa Yoashi, Yehoyada alikuwa ndio mshauri wake. Baada ya kumficha katika ile miaka 7 mpaka akafanya mageuzi ama mapinduzi na kumweka Yoashi kuwa ni mtawala, lakini akiendelea kumshauri. Lakini alipokuja kufa mshauri wake Yoashi ambao ni Yehoyada, tayari akaangukia katika mikono ya washauri nini wabaya. Ni sawa sana yule mtoto wa mfalme wa Amoni. Baada ya babake kufa, wakamwambia bwana, hao Daudi amewatuma, eti wamekuja kukupa pole, wamekuja kupeleleza inchi. Akafanya nini? Akawanyoa ndevu nusu. Akafungua na kwamba kanyoa. Na ndio zao kanyoa kichwa pande moja. Alafu akatoboa nini? Suruali zao kwenye makalio. Alafu akaambia waondokeni, wanapita kwenye mitaa ya Amoni, Waamoni watu wanawacheka. Walipofika walipofika Yeriko, Daudi akapata taarifa akasema, jamani wawekeni huko mpaka ndevu zote. Lakini ndio maana Daudi akaenda kuvamia wapi? Kwenda kuvamia taifa la Waamoni, wakati Waamoni mfalme wao alimsaidia sana Daudi wakati alipokuwa anakimbizwa na mfalme Sauli. Sio takatifu Bwana, hata wewe. If you show me those who are closer to you or those who are surrounding you, then definitely I will tell you which type of person are you. If you are being surrounded with people who are talkative, definitely you will be talkative. If you are surrounded with people who are sinning a lot, then you are, will be one of the sinners. You have to be very much careful with the people who are surrounding you or people who are closer to you, because they are the people who can influence your life. Hao ndio watu wanaharibu watu. Kuna mtu mwingine ni mpole. Kuna mtu mwingine baba ni mpole, lakini anapambiwa maneno na mke wake, baa akitoka anakuwa kama nyoka anataka kugonga mtu. Mnasema nini? Mke wake anafanya kapam ndio mpaka risasa na mtu anayepamba nini? Mguu wa gari upepo. Kuna watu wengine wazuri lakini wanapambiwa na wake zao. Akienda kwenye kwambie mpige wewe, mbona umemwacha? Mbona ni uzi kama nini baba fulani? Wamama tusiwapambe waume zetu wafanye mabaya wewe. Nasema hivi. Hata mimi kuna mara nyingi unaweza kaletea jambo alafu nikakuuzia. Ukasema mchungaji, bwana nilikuletea jambo hili, bwana sasa hujauliza watu. Kwa nini mmenyamaza naye? Sio kila kitu ninachoniambia, mengine lazima nichanganye na akili ya kuzaliwa. Baada ya hapo napeleka kwenye akili za kimungu, nakwenda kwa Mungu kwanza. Mengine Mungu ananiambia potezea.
sio kila kitu ninachokuambia unachukua alafu uende kwa matumizi. Ni vizuri kuomba Mungu sana kwa ajili ya watu wanaitwa washauri. They are very influential. Wanaweza karibu inchi, wa karibu mkoa, wa karibu wilaya, wa karibu mtaa. Ujawahi kuona maamuzi mengine chukula baadaye watu wanakuja kujuta, lakini imeshafika mambo yamesharibika. Mtu anakuja, "Eh jamani, sijui hata imekwaje mpaka nimeka." Umeka, lakini too late. Watu wahanga wapo. Hebu twende kwa jina la Yesu. Nabii mke mkewe Shalum mwana Tikiva mwana wa Hatasi mtunza mavazi ya mfalme, naye alikaa Yerusalemu katika mtaa wa pili. Umeona, akakaa mtaa wa pili wa Yerusalemu, hakuwa mbali. Unaposema mtaa wa Yerusalemu ni sawasawa na mtaa mkuu wa mji, ambayo hapo kuna ikulu, hapo karibu pia kuna hekalu, nyumba ya Bwana. Yeye akakaa mtaa wa ngapi? Mtaa wa pili. Yake hapo ndio kuna nabii mwanamke, mke wa Shalum, lakini kajaa roho ya Bwana. Akinena nanena maneno, ni Bwana ananena, sio yeye ananena. Hebu tusikie tuone. Mimi nimependa sana kipengele hichi ya kuwa huyu mfalme mdogo anatuma watu kwa nabii mwanamke, wakati nabii Zefania ndugu yake yupo, nabii Yeremia mwana wa nani? Mwana wa kuhani mkuu, ambaye ni moja kati ya subordinate staff wa huyu mfalme. Mtoto huyu alikuwa na hekima fulani, hakuwa mtu wa kawaida. Ndio maana nasema hivi, unaidharau mwanamke, unadharau mwanamke wewe tu, unadharau wanawake. Wanawake ni viumbo Bwana. Acha. Alikuwepo Hilda. Alikuwepo Dibora huyo. Baraka anasema kama usipokwenda mimi siendi vitani Bwana, mimi nabaki hapa. Dibora kaenda baka kwenye uwanja wa mapigano. Je, Musa kwenda kwenye uwanja wa mapigano? Mwanamke ukitambua nafasi yako, kiroho uko vizuri kuliko hata kila mwanaume. Amina. Yeremia akasema, niitini wanawake wafanyo nini? Mwana kusema itio wanaume waombolezaki. Kwa wanaume hakuna kuomboleza wewe. Pale, machozi yamekwenda na machi. Mwanaume ili machozi yatoke, unaweza ukampiga mbao kamua, lakini machozi yasifanye nini? Esitoke. Lakini mwanamke, dakika sekunde tu, machozi yameshafika nini? Yameshatoka kumwaga. Hebu twende. Wakasema naye, akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, mwambieni mtu yule aliyewatuma ninyi kwangu, Bwana asema hivi, tazama mimi nitaleta uovu juu ya mahali hapa na juu ya wakao hapa, na maneno yote ya kitabu alichokisoma mfalme wa Yuda, kwa sababu wameniacha mimi, wamefukuzia uvumba miungu mingine ili wapate kunikasirisha kwa kazi yote ya mikono yao. Kwa hiyo hasira yangu itawaka juu ya mahali hapa isizimike. Lakini yule mfalme wa Yuda aliyewatuma ninyi kumuuliza Bwana, nitamwambia hivi, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa habari ya maneno yale uliyosikia, kwa kuwa moyo wako ulikuwa mororo nao ukajinyenyekesha mbele za Bwana, hapo ndipo yasikia maneno niliyoyanena juu ya mahali hapa na juu ya wenyeji wake, ya kwamba hakutakuwa na watakuwa na ukiwa na laana, nao ulizirarua nguo zako ukalia mbele zangu, basi mimi nami nimekusikia. Wewe sema Bwana, kwa hiyo tazama nitakukusanya pamoja na baba zako, nao utawekwa kaburini mwako kwa imani, wala macho yako hayataona uovu huo wote nitakao uleta juu ya mahali hapa. Basi wakamletea mfalme habari tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa, hebu sikia unabii wa huyo mwanamke aliyejaa neno la Mungu. Mwambie, yani wala mpenzi jina lake, mwambie wewe ndiye watuma ya kuwa, hii ndio neno la Bwana. Umeona? Kuna siri moja kubwa tunayeona kwenye agano la kale. Kila mtawala wa Israeli alitakiwa kabla hajafanya jambo atafute neno kwa neno la Bwana, lakini kupitia nabii. Hili jambo ilikuwa kwa wafalme wa Yuda. Tuliona Yehoshafati alipokaribishwa na Ahabu ya kuwa waende wote kule Kiriath Gileadi,
Bila shaka alisema je, hapana nabii wa Bwana hapa atakaye tuambia neno la Bwana? Lakini pia alipokaribishwa na Yoram mwanae Ahabu, akasema je, hapana nabii wa Bwana tuulize neno la Bwana? Akaambiwa kwa kuna hapa mtu aliyekuwa anamimina maji kwenye mkono wa Elia. Akasema mleteni. Lakini mwana, kwa neno la nabii Elisha, tatizo la maji ilipatikana suluhisho pasipo mvua kunyesha. Maandaki yalijawa na maji pasipo upepo wala mvua. Lakini neno la nabii watakatifu Bwana, kwa sasa hivi neno la Mungu ni katika Biblia. Ndio maana don't attempt to make any step further before you consult God. Kabla hujatafuta neno kwa Bwana usiende. Umeona? Kumbe Yosia anatembea katika mapenzi ya Mungu. Tuliona moja kwa moja kuwa Isaya alikuwepo, lakini anapomwendea Ahazi, Ahazi wala aleti ushirikiano kwake. Lakini mwanae Ahazi ambao ni Ezekia, alipokuwa ni mfalme, alitawala vizuri kwa sababu Isaya alikuwa na ukaribu na Isaya. Je, ukoje karibu na Roho Mtakatifu? Mshauri wa ajabu. Kuna watu wengine ukimuona sasa anaanza kutafuta uso wa Bwana na machozi. Imeumana. Kama ni fedha zake alizoweka kwenye biashara imeshapiga mieleka. Ni bila. Kuna mtu mwingine ukiona anakuja kanisani kila wakati, mambo ameshafika hapa. Tusiwe hivyo watakatifu wa Bwana. The earlier the better. Bora mapema kuliko kuchelewa. Ndio maana usisubiri mpaka mambo yaribike ndio uanze kutafuta baba. Baba, yawezekana sauti yako haiwezi kumfikia. Awepo kwenye tukio, nenda na Bwana kila sehemu. Jifunze kwa kumjua. Kama kuna mtu anaomba muda mrefu ni mimi. Lakini siwezi kujisifu. Hebu nikuulize, kwa nini ni pale nasimamisha gari pale nje? Ninaomba Mungu nataka kwenye gari. Nakuja hapa naomba Mungu hapa tena. Naenda pale mahali naombea watu, nakaa pale naomba tena. Hiyo ni katika hatua hii fupi tu. Naomba mara ngapi? Nikuchekesha. Ninapotoka chumbani napiga magoti naomba. Ninapoingia kwenye gari sijawasha gari, naomba. Unanipata wapi? Where will you find me? No way out. You can't find me. Hata kinitafuta kwenye darubini huwezi kuniona. Sasa hebu sikia, amepewa ujumbe sasa kutoka kwa yule nani? Nabii mwanamke Hulda. Sasa hebu tuende kwenye sura 23 uone sasa anaochukua hatua sasa baada ya kupata ujumbe. Wewe je, kutenda kwako unatenda katika neno la Mungu uliyepata ama katika akili zako? Unatenda katika neno la Mungu, unatenda katika neno namba 7 ama namba 6? Namba 6 ni namba ya kimwanadamu, namba 7 ni namba ya nani? Ya Mungu. Unatenda katika namba 7 ama namba 6? Namba 6 ina maana namba ya mapungufu, mapungufu ya namba 7, namba 6. Namba 7 ni namba ya ukamilifu. Je, unatendaje? Kama kuna watu ambao utawashangaa ni Wakristo. The Christians, I don't know how can I call them. Hakuna watu wanayepuzia kama Wakristo. Wewe angalia watu wengine, unakuta hata mtu mmoja aokoka anapofungua biashara yake. Kama aliambiwa kuulize pembe utakuta kabisa ajaanza kuuzia watu. Lakini ukienda kwenye duka la mlokole anafungua anaanza kuuzia watu. Ukiona mlokole anapiga magoti anaomba kwenye biashara yake, wateja wameshakosekana. Sio wanayeanza na Mungu hao. Alafu ndio walalamikaji hao. Bwana kwa Biblia mlokole asome. Mlokole anabeba Biblia kabisa. Haleluya. Oh, haleluya. Ukimwambia hiyo Biblia ni maana yake nini? Anasema, Bwana ajua. Bwana ajua nini? Bwana ajua. Bwana ajua. Acha kubeba Biblia kama mfano wewe. Itakuhukumu hiyo. Ni kitabu cha hukumu hicho. Umebeba hukumu yako. Unabeba Biblia kwenye kipima joto chako ama kwenye briefcase. Usomi.
Unajua ni mistari yako michache alafu unajifanya unajua maana umejazwa eti unajua. Wacha nikuambie, you know not. You know nothing. Mimi siaminishi mshirika kama anajua, ujui wewe. Mpaka ufundishwe. Amen. Hata Yesu alifundisha wanafunzi wake. Wewe sasa hivi unaokoka, umeingia kanisani, umeshawekwa na kaa pembeni na mchungaji kwa sababu wale yako imejaa. Inatapika. Mchungaji anakufanya kuwa msaidizi wake kwa sababu wewe una ukija na bahasa ya kati mchungaji anasabu mpaka mate anaisha kwenye mdomo. Mpaka mate anaisha. Mungu anawaona, wacha nikwambie. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 inasemaje kwa habari za mtu anayetakiwa kuwa ni mwangalizi ama askofu? Ama hata simase kwenye kitabu cha Tito sura ya kwanza kuanzia 5 mpaka 9. Inasema kwa asichaguliwe mtu aliyeongoka juzi, maana asije kaanguka. Kwanza atawadharau hao aliyewakuta siku zote. Anasema nyinyi mmekaa tu kanisani mnapiga piga mioyo tu hapa, mimi kila juzi tu nimeshakaa karibu na mchungaji. Nasema hivi. Kaa katika neno la Mungu. Ishi neno la Mungu. Wacha nikwambie. Kuna kitu ambacho mtu anataka. Mchungaji wewe mbona umesumbaji nini? Eti unaniuliza kitabu cha Ruti kinasemaje? Njoo utaje kitabu cha Ruti kwangu, uongee alafu uone kama mapepo yanatoka kwako. Basi mimi kukuombea. Watakatifu bwana, kuna sehemu shetani anapiga nayo dunia chenga. Watu wengi wanafundisha Biblia madhabahuni, wafundishi neno la Mungu, wanafundisha akili ya elimu. Elimu ya kawaida. Hebu turudi tujifunze Biblia. Tumeona kabisa kwa wale wafalme wa Yuda waliyetafuta. Umeona yule nani? Yule Huda. Akusema akili ya Roho ya Bwana alikuwa juu yake, akasema neno la Mungu. Akapelekea nani? Yosia. Yosia, hebu tuone sasa. Tuende kwenye sura ya 23. Tuone sasa alichokifanya Yosia mpaka akapata mafanikio. Sura ya 23. Yosia afanya agano na Bwana. Umeona? Agano anafanya na Bwana baada ya ujumbe kutoka kwa yule nabii mwanamke Hulda. Mke wa Isaya alikuwa ni nabii, alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Mtakatifu wa Bwana. Mke wa Isaya alikuwa ni nabii mwanamke. Prophetess. Sagana alikuwa anaitwa nani? Isaya. Umesahau ama ujui? Isaya jina. Kasahau jina. Nani mwingine amesahau jina mke wake Isaya? Unaikumbuka mwenye kwalo? Mke wa Isaya profetezo alikuwa anaitwa Nadia. Alikuwa anaitwa Nadia. Hebu tuende kwenye dondoo ya kwanza ya sura 23. Unahitaji kujua hao manabii wanawake kwenye Biblia na kazi waliyofanya. Mwingine alikuwa ni Miriam. Dibora akiwepo mmoja wao. Na wengine walikuwepo wengi, utanitafutia na wengine. Dondoo ya kwanza. Watu wasomewa Torati. Hii ni dondoo ya kwanza, mstari wa kwanza paka mstari wa pili. Watu wasomewa Torati. Hii ni sura ya 23. Watu wasomewa Torati. Na dondoo ya pili ni agano la Yosia. Agano la Yosia ni mstari wa 3. Agano la Yosia ni mstari wa 3. Dondo ya 3. Yosia afanya mabadiliko makubwa. Naomba uweke kwenye mabano ndani ya mabano Mambo ya Nyakati wa pili sura 34 mstari wa 3 mpaka mstari wa 7. Ufunge mabano, alafu hiyo inapatikana kwenye mstari wa 4 mpaka mstari
wa 20. Yosia afanya mabadiliko makubwa ndani ya mabano mambo ya nyakati wa pili, sura 34 mstari wa 3 paka mstari wa 7. Unafunga mabano alafu unaandika mstari wa 4 paka wa 20 kwenye hiyo ndoto ya 3. Ndoto ya 4. Yosia arejesha sikukuu ya Pasaka. Yosia arejesha sikukuu ya Pasaka. Ili mstari wa 21 paka 28. Yosia arejesha sikukuu ya Pasaka. 21 paka 28. Dondoo ya 5. Kifo cha Yosia. Kifo cha Yosia. Mstari wa 29 paka 30. Kifo cha Yosia hiyo. Dondoo ya 6. Yehoahazi mfalme wa 17 wa Yuda atawala miezi mitatu. Yehoahazi mfalme wa 17 wa Yuda atawala miezi mitatu. Ili mstari wa 31 mpaka 32. Dondoo ya 7, Yehoahazi mfalme wa 17 wa Yuda atawala miezi mitatu. Mstari wa 31 mpaka 32. 31 mpaka 32. Dondoo ya 7, kifo cha Yehoahazi na kuchukuliwa nafasi yake. Na unaweza kaandika Eliakim, lakini kwenye mabano andika Yehoiakim. Kwenye mabano hiyo, ina maana alipowekwa kwenye utawala Eliakim na yule mfalme wa Misri Farao Neko, ina maana alibadilisha jina lake Eliakim na kumuita Yehoiakim. Yehoiakim, spelling yake ni Y-E-H-O-I-A-K-I-M-U. Yehoiakim. Hiyo ni mstari wa 33 mpaka 35. Na dondoo ya 8 na mwisho. Yehoiakim mfalme wa 18 wa Yuda atawala miaka 11. Yehoiakim mfalme wa 18 wa Yuda atawala miaka 11. Hii ni mstari wa 36 mpaka 37. Nimeweka vitu vingi ili iwe ni maelezo. Umeona? Hizo dondoo ukiziandika vizuri, alafu ukachukua nafasi yako, ukaanza kusoma ukifuatisha hizo dondoo, inakueleza vizuri. Lakini ukisoma Biblia pasipo hizo dondoo muhimu, huwezi kuelewa. Yaani inakuwa ni self-explanatory. Inakueleza vizuri kabisa. Umeona? Tayari huyo ni mfalme wa 10 na ngapi? 17. Kumi na nane. So, nasema hivyo takatifu Bwana. Mungu anataka kufanya kitu. Kuna sababu gani ya sisi kujua hao wafalme na miaka waliyotawala na kufuatilia utawala wao? Ilikuwa ni kivuli cha kanisa la Bwana. Ilikuwa ni kivuli cha nini? Kivuli cha agano jipya. Hebu twende kwa jina la Yesu. Twende kwa jina la Yesu. Kisha mfalme akatuma wajumbe, nao wakamkusanyia wazee wote wa Yuda na Yerusalemu. Mfalme akapanda kwenda nyumbani kwa Bwana na watu wote wa Yuda. Nao wote waliokaa Yerusalemu pamoja naye, na makuhani na manabii, na watu wote wadogo kwa wakubwa. Akasoma masikioni mwao maneno yote ya kitabu cha agano kilichoonekana katika nyumba ya Bwana. Mfalme akasimama karibu na nguzo, akafanya agano mbele za Bwana, kumfuata Bwana na kuyashika maagizo yake na shuhuda zake na amri zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, na kuyathibitisha maneno ya agano hilo yaliyoandikwa katika kitabu hicho,
Na watu wote wakakubali agano mimi. Umeona tuliona agano ikifanywa wapi? Hebu pata picha hapo. Aliyesoma alikuwa ni huyo huyo mfalme Yosia. Akatumana watu baada ya kuletewa taarifa na wale wajumbe aliyowatuma kwa nabii Hulda. Tayari akakusanya akasema aletewe watu wote wakusanyike kule kwenye nyumba ya Bwana. Akaenda akaukunjua nini kile nakala cha Torati akakisoma, alafu ilikuwa ni agano maana akakisoma, watu wakauliza kwa je watakuwa tayari kufanya. Na tuliona wapi? Tuliona agano kwenye ile Kutoka 24 mstari wa 3 mpaka mstari wa 8 pale ambapo walipofika kwenye mlima Horeb. Na katika mlima Horeb Musa akatuma vijana waliochukua mawe 12 na kutengeneza madhabahu, kila mawe ikiwakilisha kila kabila. Na akachukuliwa yule ng'ombe akachinjwa, na damu nusu ikanyunyizwa juu ya ile madhabahu, nusu ikanyunyizwa juu ya Waisraeli. Alafu wakasomewa nini? Wakasomewa zile amri 10, kisha wakasema kuwa watayafanya. Na ile ndio iliyokuwa nini? Iliyokuwa ni utimilifu wa agano la kale. So ina maana Yosia anawafundisha wale watu agano, na maana anaimarisha, anaifanya upya agano na Bwana. Lakini kwa wakati huo kashahakikishiwa kuwa ni wewe tu utakayelala katika amani, lakini watu hawa hukumu lazima ipite. Lakini anayetangaza hukumu mwenyewe yuko kwenye mji wa Yerusalemu, tena mtaa unayefuata wa nyuma. Wale watu walikuwa wa Mungu Bwana. Hebu twende. Kisha mfalme akamwamuru ilitie kuhani mkuu na makuhani wa daraja la pili, walinzi na walinzi wa mlango, kwamba watoe katika hekalu la Bwana vyombo vyote vilivyofanywa kwa ajili ya Baali na kwa ajili ya Ashera na kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni. Akavipiga moto nje ya Yerusalemu katika mashamba ya Ridroni, akayachukua majivu yake mpaka Betheli. Akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda aliwaweka ili. Umeona? Hiyo ndio iliyetabiriwa na yule nabii, kama unakumbuka kwenye ile Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 2, yule mtu wa Mungu aliyetoka Yuda akaenda Betheli, akakuta Yeroboamu mwana wa Nabati akiwa anatoa dhabihu katika ile madhabahu ya ndama aliyeweka Betheli. Alisema ya kuwa siku zinakuja ambayo katika uzao wa Daudi atazaliwa mtoto, naye jina lake itaitwa nini? Yosia. Lakini wakati huo ni zaidi ya miaka 350 kabla ya tukio. Alitabiri sasa Yosia, yeye anafanya hivyo lakini ajui. Atakapouliza ndiye ataambiwa kuwa kaburi lile pale ni ya yule mtu wa Mungu aliyenena haya ambayo anafanya. Ina maana ataenda kuinajisi nini? Akaenda kuinajisi ile madhabahu, maana madhabahu ukichukua mifupa ya watu waliokufa ukaichoma juu yake umeinajisi madhabahu. Lakini akawaondoa na wale makuhani waliowekwa. Waliwekwaje makuhani pale kwenye ile madhabahu ya Betheli? Ina maana yule Yeroboamu mwana wa Nebati aliharibu mifumo ya kuchaguliwa makuhani kutoka kwenye umbali wa Haruni, yeye akaanza kuchagua mtu yoyote. Lakini pata picha ya kuwa mambo haya yakaenda muda mrefu, lakini Mungu, wala hakuna muda mrefu kwa Mungu. Kwa Mungu siku 1000 ama miaka 1000 ni sawa sana siku ngapi? Moja. Miaka 1000 ni sawa sana siku moja. Lakini miaka 300 na tayari nakuja kutimia mambo ya. Lakini sasa unaposoma kipengele hichi, kama ukusoma kipengele cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 2 kuendelea, utaielewaje sadaka? Ndio maana tunatumia Biblia kutafsiri Biblia. We use definitely the Bible to explain the Bible. Tunatumia Biblia kueleza Biblia. Hebu tuende. Ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu. Na hao pia waliofukizia uvumba Baali
na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni. Hiyo hayo ni mambo yaliyoletwa katika Yuda na nani? Na Manase. Yakaendelea pamoja na litubu yeye, lakini alishindwa pia ondoa. Lakini mwanae Amoni aliyechukua mahala pake, aliyetawala miaka miwili, aliyeendekeza tena mambo hayo. So kumbuke ya kuwa mtoto wa Amoni anaanza kufanya safi.